Walu jualan. Tatizo wagungaji wa mlango si rafiki. Kama masikia uko mziga mpamba, nchilima nitagunga mlango kana alivunja yae. Alafu, mbua wankana kama mtu ule kwenye sungwa kulazimisho. Haipo sawa, tatizo nini? Nawa sasa natokana nani? Kuna mwanamke umu ndani? Nato. Kwa huma jilazimisha kuvaa miwani ya macho, wala kwa mbwa si mpofu wala si mgonjwa wa macho. Wewe, na kujua vizuri sana chinda. Hebu acha kunikea kiza mbele macho yangu ya kwamba mwanga nishauona. Sawa. Tuache mabishano. Vipi ulifanikisha? Ndiyo. Ila tunaambia tuende wote. Basi sawa. Tutenda jioni. Ona lala. Maana yangu saa 7 kamili mchana ndoa yako ifunge. Tofauti na hapo utampoteza mpenzi wako. Tambua wewe ni kivuli chako. Itafungwa tarehe 7 mwezi wa 7 siku ya Jumapili saa 7 kamili mchana. Mama anafanya yote kwa sababu ya kutetea maisha ya Natu. Na hii sio ndoto mama. Yeye mtu kila wakati huwa anatokea. Aha, kumbe ni ndoto. Kama mimi ni mama yako, utaoa kwa teleti nilipanga. Swala la ndoto ni kawaida kwa binadamu. Ulitaka wote paka? Wewe utakuwa ushaanza kugua ugonjwa wa akili. Ni mtoto gani wewe kila wakati unahitaji? Kama mimi si mama yako, vunja tarehe ya ndoa. Ila kama mimi ni mama yako, utaoa tu. Ah, sawa bwana. Nahitaji uniambie. Ni lini na muda gani ambao mimi na wewe tulikaa tukakubaliana swala la kusimamisha ndoa? Natu. Hebu punguza hasira hii unielewe vizuri. Bila kuzishusha hasira zako, huwezi ukanielewa.
Natu. Ni kweli mimi nimemwambia mama na nimeamua kuisimamisha ndoa yetu na kusogeza tarehe mbele. Kuna maana. Ni vigumu kwa sasa kunielewa ila ipo siku tunielewa. Una maana ipi? Sina namba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini. Tarehe 7 mwezi wa 7 siku hiyo ambayo wewe umeipanga. Hiyo sio ndoa mimi na wewe. Bila shaka utakuwa na mwanamke mwingine tofauti na Natu. Na ndio maana ulikuwa na hofu siku nilipogonga mlango. Na mamako ni mmoja nyumbani anajadili swala hilo hilo inaonekana mimi na yeye tumekubaliana. Natu. Natu nini? Natu nini? Chinde ni mwongo pia ni mnafiki wa mapenzi. Eti wewe unatetea maisha yako. Unatetea maisha yangu hata kunivurugia maisha yangu. Nasemaje? Mimi na bora safari yetu ya mapenzi ishie hapa. Kuanzia leo. Na sitaji ujihusishe na chochote kinachomhusu Natu. Kaa mbali na maisha yangu. Mama, ili kunusuru maisha ya Natu na mwanao, ni bora upande wa mwanao. Simama wima kama mama, hakikisha ndoa mwanao inafungwa tarehe ambazo alizokuambia. Tofauti na hapo, maisha yao hatakuwa ya amani. Hivi wewe na rafiki yako si waelewi? Mna dhamira gani na ni watu wa aina gani? Mama, sisi ni viumbe kama viumbe vingine vilivyoumbwa na Mungu. Ila sisi tuna tofauti kidogo. Na tofauti yetu ipo siku utakuja kujua. Kuwa makini na tarehe ulizoambiwa. Inapaswa uwasikilize wakubwa ili muishi kwa baraka. Na siku ya kinyume utaishi kwa balaa. Mimi ni kama mama. Atake asitake ataoa kwa tarehe ambayo tulikubaliana wote. Sawa. Pasi kuwaza sana japo mawazo ni kawaida kwa kila mwanadamu. Raisi nani yuko sahi? Mama yako yuko sahi sana, tena sana. Na ukubwa ni dawa. Ihe. Kwa hiyo utishika kele za mbu aliye nje ya neti. Lakini je, vipi hofu ya moyo? Na ni nani alisababisha moyo wako kutandwa na hofu? Ili kunusuru maisha ya chaguo lako ambaye ni Natu. Ni ukubaliane na upambane sana. Ndoa yako ufunge vile unavyotaka na sio wao wanavyotaka. Natu, wewe ni shemeji yangu. Naomba unielewe na unisikilize kama shemeji yako. Kama mwanamume wako anakupenda kwa dhati, atakubali nawe na familia za pande zote mbili. Usikubali ndoa yako isogeze mbele kwa sababu zako sio kuwa na kichwa wala miguu. Simama wima kama mwanamke. Uwezi jua nini kitaendelea katikati. Pia chunguza, pengine kuna mwanamke mwingine zaidi yako. Shemeji, hata mimi nahisi hicho kitu. Kwa nini abadilike ghafla na mwanzo wa kuwa hivi? Sawa. Nilipita kusilo. Sawa, nashukuru shemeji yangu.
Jamani, leo nimeitisha kikao baada ya kusikia mgongano wa maneno pande tofauti tofauti. Baba, leo nahitaji kusikia kauli kutoka kwenye mwako. Hakikisha unatoa jibu kutia maagizo yangu kama kweli unampenda yule mwanamke wako. Baba, una haki ya kujua kweli kutoka kwangu. Lakini mimi kama mimi nimeamua kusogeza ndoa yangu. Je, kuna sababu za kimsingi juu ya hili? Ndio. Zipi? Nahitaji muda juu ya hili. Baada ya hapo nitawaeleza kila kitu. Baba na mama, mimi nitawaeleza ukweli. Chindalombe ana mwanamke mwingine. Natu. Natu nini? Huo ndio ukweli. Na kama kuna ukweli mwingine, wewe hujaongea. Kazi kujibaramuza tu. Chindalombe! Chindalombe! Kwa nini umeamua kunivua nguo mbele za watu na kunizalilisha mbele za watu? Mama, naomba unisamehe. Mimi sijadhamiria kujibu vile. Kama sio maamuzi yako, maamuzi ya nani? Mimi lazimishwa tu. Sasa, kitendo ulichokitenda cha kunizalilisha, sasa jiandae kwa kumpoteza mama yako. Mama. Mama. Natu. Naomba utulize akili yako. Ili unielewe kwa kina. Pia nitangulize msamaha. Jua hili. Mimi nafanya yote kwa sababu ya kutetea maisha yako. Labda unaongea nafanya yote kwa ajili ya kuvuruga maisha yangu. Na tayari nishaanza kuyavuruga. Hivi, ulipata wapi ujasiri wa kujibu pumbavu mbele ya wazazi? Si ndio nyumbani amani hakuna kwa sababu yako? Kikweli mimi hata sielewi. Sielewi kabisa. Ila tu nitangulize kusema ama nirudie kuwa nitajibu. Wewe unafahamu kwa la mkono. Na unajua fika. Sio mitishi mbali. Hivyo nda kunendea natu. Uwe kwa tali kuhishi mbali na mtu. Tatizo mnaneka njia panda. Hata sijui nani wa kumsikiliza. Wewe au wazazi wangu. Napenda sana Chinda. Na najua nimekukosea. Kuishi mbali na wewe itanigharimu. Unaona kilichotokea? Unaona kilichotokea? Nimetaka kuja tangu awali. Mimi wa kuolewa binti yangu bado, lakini kunyang'ania tu. Oh, mimi siko wapi sasa? Baba Natu, inatosha, umeongea sana. Swala la mwanao kuolewa ni lazima kutokana na mila ya desturi. Au nitaka mwanangu amjue mwanaume kabla ya kuolewa? Huoni kuwa nakiuka mila zetu na desturi? Hata kama tambua kuwa Natu bado mdogo. Bado mdogo? Ana udogo gani? Mimi umeniuaje? Wasasi wako akuja kunifungia mimi wakati nimetoka kucheza? Nakuuliza, mimi nimekulia kwako na yeye ataenda kulia kwa mume wako. Mume gani? Kuna dawaini ashaweza kuingia mkosi. Mume wangu, utake usitake, mwanangu ataolewa na Chindalombe tu. Niachie mimi, nitajua nini nimefanya. Sawa. Mume wangu, pia swala la mila halijafa na halitokufa. Kuacha mila zetu sawa sawa na utumwa, na ndio mila na mazishi katika jamii zetu.
kama machinga. Nimekuja nyumbani kwako nitakukuta hapo. Nitajua kabisa utakuwa shamba. Nyumbani mwanangu tumeshawaka. Simwambia baba yako alivyotambisha. Haya tunafanya. Kwa sababu ni yeye mimi. Huyo mwanangu. Atake sitake atataka tu. Sasa chini kusibali kuzalirika. Hii itakuwa ni aibu katika kijiji chetu. Tukikubali tushazalirika. Usijali, kila kitu kitakaa sawa kwa muda uliopangwa. Ana sala chama ni mimi. Ndoa ikishapangwa tarehe na ikavurugika, ni mkosi mkubwa sana. Lazima tufanye kumbiko. Kwani kuna jambo nataka nijue, hivi kuna tatizo gani hasa? Hata mimi sielewi tatizo ni nini hasa. Ndugu yangu, hivi umeshawahi kumchunguza mke wako vizuri ukajua nyendo zake, na je kuna mwanamke yote anayemsumbua? Zaidi ya hapo, hawa ni vijana. Kuna uua wana mambo mengi, wana makando kando. Kuna lazima wewe ujue tabia zake na mwenendo wake wote, ujiridhishe ili umpe mwanao. Ni kweli na hicho kitu. Na ndio maana vijana huoga na bahati ya kupenda hii kabisa. Lakini shemeji yako yote ndio anataka haya. Ile jambo la kufikiria mara mbili na kufanya. Nina kuomba acha mimi niwahi na nyumbani, kama umetoka shambani acha mimi niwahi, alafu tutawasiliana tena. Yeah. Ah, asante bwana. Salimia kazi. Salimia shemeji. Haya, na wewe kwa kazi fike. Ah, tumefika. Sawa sawa. Bali nzuri sana. Ile dhamira yetu sasa imetimia. Nimemsikia mimi baba Nato ataki mwanae aolewe na yule mwanaume. Kwa sisi dhamira yetu yote mambo yatakuwa yanaenda vizuri. Nato wa kwako. Kaka, nakuahidi Nato nitamua kwa gharama yangu yoyote ile. Kiukweli ninampenda sana Nato na siwezi kumpoteza katika maisha yangu. Nina mawazo mazuri sana. Lakini je, hiyo vita mnaochokoza, unazo silaha za kutosha? Mke wangu, nikwambie kitu. Kati ya vita ya kunguru na panzi, anayeshinda ni kunguru. Kwa toka lini panzi akamzidi kunguru? Kwa hiyo sisi kwenye vita hivi, mimi na mdogo wangu tumeshinda. Anaenda kumwona. Shemeji, tulia, na tunaokuwa mkumini. Sawa, lakini tambueni kuwa mimi wawili muda mrefu mpongezana. Na siku mtu abatika kupata mwana, ni lazima utawaumiza macho. Ndugu wangu, hii ni tuko kubuniza. Shea, leo shea unabule na kupatia. Achana na Nato, itawaharibu maisha yako. Shemeji, nina tukuzi kwa chana naye, mpaka pale kitu kitakuweza kuniharibu mtu kukoma. Na mimi nakupa ushauri, ongeza upendo kwa mume. Kuhusu mapenzi yangu mimi na kaka yako, wewe hayakuhusu. Na wewe kuhusu Nato na mimi hayakuhusu. Kuna nini jamani? Ndugu wangu, kuna tatizo gani kati ya wewe na shemeji yako? Kaka, mimi shemeji hata simuelewi. Naona amefika hapa anaanza kufokafoka, ananiambia oh, achana na Nato, kitakugharimu katika maisha yako. Sasa sijui kitu gani kinachomkera yeye. Mimi ninachokuomba, baki kwenye njia yako. Kuhusiana mimi na shemeji yako, niachie mimi. Mimi nitajua nini cha kufanya. Sawa sawa mdogo wangu.
mambo yenyewe. Sijaje hapa kwa kufuata shikamo yako. Bali nikuja kukuambia ile ndoto yote usiku sio ndoto. Na muongezi na wewe. Kama ukimaliza kazi zako, uje nyumbani. Sawa. Nitakuja. Safi. Ujue niko katika wakati mgumu sana. Pia naomba utambue, katika maisha yangu sina mwanamke yote zaidi yako. Nakupenda sana. Tafadhali. Naomba ukubaliane na mimi. Kusogeza mbele tarehe ndoa yetu ni kwa ajili ya kutetea maisha yako. Hisia zako zinaonyesha zaidi kwa unanipenda. Lakini unahitaji kujua ukweli. Sawa, unasema napitia wakati mgumu yote kwa ajili ya kutetea maisha yangu. Kivipi? Maana nashindwa kuelewa. Na hii haja ya kunificha. Ukinificha wewe unataka kumwambia nani ukweli wako na hicho kinachokusibu? Na wewe ndio mwanaume wa kwanza kukupenda katika maisha yangu. Hivyo tafadhali naomba tu niambie ukweli. Ni kweli. Mimi nafikiri muda wa kujua ukweli umefika. Unajua hapaswi kumwambia ukweli, unapaswa kutetea maisha yako kwa kutekeleza nilichokuambia. Muondoe haraka kabla ya kujanguta kitu kibaya. Nyumbani nenda haraka, nenda nyumbani. Nani mbona sikuelewi wewe? Nataka kwenda nyumbani mpaka uniambie ukweli. Naomba uende nyumbani. Nani siwezi kwenda chinga, nimekuambia siendi. Nataka tuende, nenda nyumbani. Naomba unisikilize angalau kidogo. Maidi, usitaki kuanza kuleta habari zako hapa. Sawa, nimekuelewa. Ila naomba unisikilize. Mimi nafahamu yote. Wewe unafikiri kwa nini Chindarume amekutoa kwa haraka sana? Chindarume ana mwanamke mwingine na ambaye wanapendana sana. Na ndio maana wakati ule akaona akutoe ili mradi mwingine haje. Kuna tatizo gani nimekuta? Mama, Chindarume amenipiga. Eti? Mama Natu, nilishakatalia tangu awali. Mimi simtaki huyu mwanaume. Hebu tazama anampiga leo binti yangu. Mimi sijawahi kumtia hata kwa binti. Sasa yeye anajaribu kumshika simba sarubu. Sasa atamtambua.
Hodi. Nisikize mama. Mwanao amempiga mwanangu. Mwambie mwanao akae mbali na binti yangu. Nitamchinja. Tena mwambie hapa ndoa uchumba hakuna wala ndoa hakuna. Tena akiniona mwambie akae mbali na macho yangu. Mama chinja, kwa hili sihitaji chochote kiendelee. Kati ya mwanao na mwanao shamgeza mwanangu mpira wa miguu. Sitaki. Nahitaji mtekeleze haya nitayowaambia. Na kazi hii ishe haraka iwezekanavyo. Lisa, hakikisha unamshawishi Nato anakubali kuolewa tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya Jumapili saa 7 kamili mchana. Hii ni kwa faida yetu na si faida yao, kwa sababu wao na sisi ni dunia mbili tofauti. Sawa? Sawa. Na wewe, hakikisha unaifanya kazi yako kama nilivyokuagiza. Bila makosa. Sawa? Ndalumbe mwanangu, vita ulivyo vichokoza, sijui hatima yake itakuwa nini. Na kama umpendi Natu, muache kwa amani kuliko kumpiga mtoto wa watu. Hii tabia ya kumpiga mtoto umeanza lini? Ukimuua, chindalumbe chindalumbe mwanangu, unaitafuta jela. Kiswahili gani wewe ambacho utakielewa? Ili mimi nikiutumie, ili wewe unielewe. Asiyefunzwa na mamaye, ufunzwa na ulimwengu. Mama. Miezi mingi. Mbwa aweze kumshika mama na kukimbiza. Lazima apate njia. Unamlomba huyo tu mwanao. Huyu ni sana mwanajeshi ambaye alishiwa risasi mbele ya bibi yake vitani. Unamaanisha nini? Vizuri. Chafuko mkali wa bahari sababishwa na upepo. Upepo kutulia, bahari urudi kwenye hali yake kawaida. Niamini mimi mama. Mimi nyumbani kapumzika, kila kitu kitakuwa sawa. Chinda mwema tamuwa na watu katika mwema mwafaka. Pole sana Chinda Lumbe. Mimi ni rafiki yako lakini pia ni adui yako wa milele. Dhahabu na umiliki hata mimi natamani kuimiliki. Natu ni msichana mzuri sana. Tena sana. Kwa upande wangu ndio chagula moyo wangu na mpenda sana Natu. Na siko tayari ndoa yako ifungwe. Ili kunusuru mapenzi yako na Natu. Mwana ya haraka tofauti na tarehe ambazo unazohitaji wewe. Hakuna hatari yote naiona. Na mimi Mungu atakulinda. Uwezo wangu wa kufikiri umefika mwisho. Hapa nilipo nimechoka mwili mpaka. Yaani kweli nipo nipo. Hata sijui nini cha kufanya. Ila mfanye nichokwambia. Tizo. Nahitaji muda kukaa peke yangu ili akili yangu itulie. Nadhani nitajua nini cha kufanya.
Natu, ina imani wewe na changamoto mnatengana sana. Kila kilichotokea chukulia kama changamoto katika mapenzi yenu. Pia kaa ukijua hayo ni ya kupita tu. Unapaswa kumfanyia Sindanumbe matokeo ya kazi yako. Usimsikilize nani wala nani, huwa kumsikiliza mtoto wako tu. Uwezi jua wewe utafanya nini mpaka kaamua kusogeza Sindanumbe. Nenda kama mtu msamii na huko tayari mpaka tarehe anayotaka yeye. Sawa, nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo. Sawa, nitafurahi sana. Hapo nikana kwenda mamangu kana moto. Mama basi. Natu, nakuomba ufanye kazi. Sawa, sijana. Otesa. Ate. Mimi nakuamini sana. Bila shaka mpango wangu utaenda kama nilivyopanga. Tafadhali, naomba usinikushe. Sawa. Ila usisahau kuwa mapenzi hayajaribiwi. Hapo nikampenda kweli je? Itakuwaje? Hiyo juu yako. Mimi sijakwambia umpende kweli. Ila mimi ninachotaka umjizie kama unampenda. Sasa endapo ikatokea mkao wapenzi mimi na nusu. Nakutania. Sasa naona kama una panic mwanangu. Ikitokea, si sawa tu. Wewe utabaki na watu wako na mimi nitabaki na yeye. Sawa. Kaka, niamini ninachokuambia. Muda si mrefu utasikia natangaza ndoa ya mimi na Natu. Na upande wa maadui zetu imewaka. Ndio wangu. Mimi taarifa ninazo. Na huu muda ndio mwafaka wa kufanya kile kitu unachotakiwa kufanya. Hamna silaha za kupambana vita nikao. Ongezeni silaha. Jasikilize maoni ya shemeji yako. Ila usiyafuate. Yasije akakutoa nje ya leo. Huyu hayupo pamoja na sisi. Umeona wapi maji na moto vikakaa sehemu moja? Maji huja mara moja kuzima moto na kisha kuondoka. Shemeji tulia. Huu ni mchezo wa dhambi. Na ili uwe mshindi ni lazima utumie akili, maarifa na ubunifu. Na jinsi gani utaenda kingi imadu zilinde kete zako ili msiriwe na maadui zako. Sawa, tutaona. Natu. Mwenyewe. Mimi nakwambia chinda kupendi, anania kukutembea tu. Na hiyo unamwona pale. Machinda, wale usiwe na wasiwasi. Akisha kuja banati yote akaisha. Nimekwisha kusema sitaki. Narudia tena sitaki. Tambua kwa nimekataa. Baba Natu, tambua wewe sio binadamu. Kama mzazi mwenzio ametoka alikotoka kuja kukutaka radhi. Kwa nini wewe usiwe mwepesi wa kusamehe? Leo ukakosa mtoto wake, kesho atakosa wako. Na wewe usisamehe. Mimi nimekwisha maliza. Kama kuna lingine niambie niwasikilize. Kama hakuna mwambie mweza kaondoke. Mama Natu. Usinilazimishe mume wangu nisamehe. Shemeji, mimi nimeshukuru sana. Ndio nimefanya. Kama mzazi mwenzio nikuja kutaka radhi nishindwe kumsamehe. Na wewe ukipa wewe utapata shida sana. Wewe. Maisha yatakushinda hapa. Bado una nafasi, usikate tamaa. Wewe ni nani? Wewe unachokihitaji kikubwa hasa kwenye maisha yangu na nini? Mimi na wewe ni mtu mmoja. Mimi ni mwe, wewe ni kivuli changu. Unielewa vizuri? Wewe mzee, acha upumbavu wewe. Alafu tambua nimetoshwa kuimbishwa na vitisho vyako. Kaa mbali na maisha yangu. Hivi unafikiri mimi ni mpumbavu eh? Mimi ni mimi na wewe ni wewe.
unajidanganya. Mimi nishakufa zamani wakati niko mdogo. Na nilizikwa. Huyo sio binadamu ulio hai, bali mfu ulio hai. Ulichangu bado kinaishi katika dunia ya watu ulio hai ambayo ni wewe. Unaona wapi kivuli kinakula? Kinapumua, kinaoga. Alafu kimwicho hicho pia anasema mapenzi. Nenda kamuulize ukweli mama yako. Wewe ni nani na uko wako Mungu? Mimi nakuelewa. Nitaongea na mke wangu pamoja na binti yangu. Ina maana kila kitu kitakaa sawa. Alafu uzuri ni kwamba tabia za mdogo wako mimi nasielewa. Ana shaka kwa upande wangu. Kweli rafiki yangu. Mimi nitashukuru sana kama nitatimia hilo. Kwa kweli ni siri yangu. Mdogo wangu anampenda sana. Ondoa shaka. Na tumu ndugu zake. Kile ndacho mwambie lazima akifuate. Sawa sawa. Mambo vipi? Poa, vipi? Mbona hali hali hivyo? Natu, kia nikutanapo na wewe, sijawahi kubadilisha maongezi yangu. Nadhani unafahamu kabisa kiu yangu nini kwako. Katika maisha yangu, ni nafasi ya mwanaume mmoja tu. Na tayari moyo wangu umeshamchagua, naye ndiye atakayenioa. Natu, lakini mbona unanidanganya? Kama yule mwanaume chini wewe akupendi, hata baba yako pia ampendi. Nafikiri ndio mwanaume sahihi ambaye nichagula baba yako. Chagula baba yangu ni elimu tu. Kama mwanaume kunioa, namchagua mwenyewe. Na tayari yupo. Anaitwa Chingawembe. Alafu, umesema kuwa mwanaume wangu anipende? Ila umesema wewe, na unalijua wewe. Ila kiupande wangu mimi najua Chinga ananipenda. Na hajawahi kuniambia kuwa nata sikupendi. Na kila tunapokutana kuwa jeu kubalisha kazi yako. Nitamsikia sana. Nakupenda sana. Siwezi ishi bila wewe. Na wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Natu! Natu! Wewe kukazunguka, lakini najua wewe hauwezi kunikimbia. Ipo siku mimi lakini lazima. Shara zambi ni mauti. Unastahili kifo. Mimi? Usinipite chochote. Nahitaji kujua ukweli, nijijue mimi ni nani na ukoo wangu ni upi. Mwanangu, wewe ni Chingawembe na ukoo wako ni Chingawembe. Ulikaa tumboni kwangu miezi 9 nikakuzaa kwa uchungu. Kwa nini unaamua kuuliza maswali mazito kama hayo? Mama, mimi sio Chingawembe, bali mimi ni kivuli cha Chingawembe. Chingawembe alishakufa akiwa bado mtoto mdogo. Wewe hizi taarifa umezipata wapi? Mama,
aliniambia kuhusu mimi ndiye ananilazimisha nimuoe Natu tarehe 7 mwezi wa 7 siku ya Jumapili saa 7 mchana kamili. Ukweli mwanangu, mimi sio mama yako. Nilikuokota tu. Nilikuwa sina uwezo kupata mtoto. Nilipokupata wewe nilishukuru sana na niliwaalika ulimwengu wote kuambia kwamba huyu mimi ni mtoto wangu. Kwa upendo wangu wa dhati niliamua kukupa jina la babu yangu. Kwa hiyo mama, hivi naamini kuwa mimi mwanao ni kivuli na mwili wangu ulishazikwa zamani, na siku yote na muda wote mimi na uwezo wa kufa na kufuata mwili wangu? Hapana mwanangu, kivuli hakina damu. Wewe mwili wako ukipata jeraha kidogo unatoka damu. Mwanangu, wewe sio kivuli. Natu. Ni nini chenda? Nakupenda chenda. Nakupenda pia. Nikuulize kitu. Uliza. Una mwanamke mwingine zaidi yangu? Hapana Natu. Uko peke yako. Nilikuwa na mwanamke. Ni kweli, lakini simfahamu. Alinitambulisha kuwa anatoka kijiji cha pili. Alikuja kwa lengo la kumtafuta ndugu yake. Nikwambie ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Nielewe. Nakupenda chini. Na siwezi ishi bila wewe. Tafadhali, usiwe ndani ya maisha yangu. Natu. Mapenzi yetu sana mfano wa karatasi mbili zimeunganishwa kwa gundi. Sikijaribu kuachanishwa, hakika kila karatasi moja itatoka na upande wa mwenzio. Wewe ndio sera zidi ya vita yangu. Nalijua ile, na niko tayari kutekeleza chochote utakachoniambia. Kwa kweli mchungaji, familia yangu ina matatizo makubwa sana. Ni matatizo gani hayo mama? Mwanangu anahitaji kujua yeye ni nani. Kuna mtu huwa anamjia kindoto, wakati mwingine bila ndoto. Anamwambia kwamba yeye na mwanangu ni mtu mmoja. Anamlazimisha mwanangu afunge ndoa yake tarehe 7 mwezi wa 7 siku ya Jumapili saa 7 kamili mchana. Asipofanya hivyo mchungaji atakuwa hatarini. Lakini mama, mwanao si unamfahamu vizuri? Hapana. Jesus Christ. Mwanao uliyembeba tumboni miezi 9 na ukamzaa kwa uchungu, unaweza usimjue vizuri? Ni kweli mchungaji, yule sio mtoto wangu wa kumzaa. Nilimuokota na kumbuka siku moja. Chindalombe, hakika tunaishi kwa kumtegemea Yesu Kristo, Bwana wa majeshi aliye mbinguni. Na kuomba uende nyumbani kesho kutwa, uje kwa ajili ya maombi ya mwanao haraka iwezekanavyo, kwa ajili ya kumnusuru. Na hakika atakwisha kwa uwezo wa Yesu Kristo aliye mbinguni. Nashukuru sana mchungaji. Karibu sana. Asante sana mchungaji, nashukuru. Bwana awe nawe.
Mama Natu. Mama Natu. Eh, mume wangu. Hem, njoo kwanza mara moja. Jambo la tatizo najua. Jambo la. Siku sio majirani zetu. Majirani gani? Si umangasima mke wake pamoja na kijana wake. Mume wangu, kwani watoto wadogo wale? Wenda akawa msafiri tu. Swala kusafiri hapana. Unajua mume mangasini ni mtu wake wa karibu. Kama angekuwa na safiri angeniarifu. Bana atakuwa na mambo yake. Maraba, karibu. Baba mwana, naombeni nisamehe kwa uamuzi wangu uliochukua bila kuwashirikisha. Naombeni nisamehe sana. Kiukweli mimi na Chingalumbe tunapendana sana, na kila mmoja kati yetu hawezi kuishi bila mwenzie. Ni kweli wazazi wangu. Niombe radhi. Nimegundua kuwa nimewakosea sana, tena sana zaidi sana. Mimi bado ni mtoto wenu, pia nahitaji msamaha. Nawaomba. Mimi ni mtu mzima. Nimewatazama, nimegundua hisia zenu kwa ushirikiano. Hivyo basi, kwa upande wangu mimi sina tatizo. Si mama yangu. Mimi tena nimeshasamehe. Asante mama. Hongera sana kijana. Shukuru baba. Karibu sana nyumbani. Asante sana. Naomba mnisikilize kwa makini na muelewe ninachokinena. Maandiko yanasema kwamba kivuli ni nafsi inayoishi. Hivyo basi inapotokea binadamu amefariki, kivuli hupotea na nafsi huondoka. Kinachoweza kuishi ni roho, sio mwili. Namaanisha nini? Wewe sio yule, na yule sio wewe. Yule anakusumbua kwa sababu umelisi jina lake, jina lenye maagano na roho chafu, zile maagano ya kishetani. Kwa hiyo sasa anataka uishi jinsi anavyotaka yeye. Hivyo basi tutakwenda kufanya maombi ya kukemea roho chafu, pepo chafu, ushirikina uliopo ndani ya mwili wako. Kuomba uje tufanye maombi hapa. E Bwana wa majeshi, uliye juu mbinguni, kwa jina lako umenipa mamlaka kuombea wenye matatizo, wenye mapepo. Hivyo Mungu Baba, Yesu Kristo uliye juu mbinguni, ninapokwenda kumwombea kijana huyu na kuomba mara moja mapepo, uchawi na ushirikina uliopo ndani ya kijana huyu utoke. Na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, mapepo na ushirikina, maagano machafu yaliyopo ndani ya kijana huyu yote yatoke kuanzia leo. Ataishi maisha mazuri. Toka kwa jina la Yesu. Toka! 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 Bwana ametenda. Bwana ametenda. Bwana wa majeshi, Yesu Kristo uliye juu mbinguni, asante kwa wema wako. Asante Baba kwa wema wako. Bwana ametenda. Yesu Kristo kwa wema.
mama pamoja na kijana wako Chindalumbe. Binadamu wengi wanateseka kutokana na kulisi roho za kishetani za vizazi vilivyopita. Jina ulilokuwa umempa mwanao ndio chanzo cha matatizo yote haya. Lakini kwa uwezo wa Yesu Kristo aliye juu mbinguni, hayo yote leo yamekwisha. Chindalumbe, nakuomba uishi katika jina la Yesu Kristo, uishi kwa kumtegemea Yesu Kristo, si vinginevyo. Hivyo nakuomba uwe unahudhuria ibada mara kwa mara, unafanya maombi hata ukiwa nyumbani usiku, unafanya maombi ili mambo yasije kujirudia. Asante sana mchungaji. Nashukuru sana mchungaji. Amen. Asante sana. Mwana Chindalumbe, si tumekuja nyumbani kwako, lengo ni kutaka rehema. Kiukweli tulikosea sana, na nimeongea na binti yangu Natu, nimwambia ongea na mwenzake ili mambo yaendelee kama tulivyopanga. Naomba tusamehe, tuishi kama mwenzangu. Tumekaa tumefikiria na tumegundua wazi kuwa tulikukosea sana. Swala la watoto hatukupaswa sisi wakubwa kuingilia, tulipaswa kuwarekebisha watoto ili mambo yawe sawa. Tusamehe sana. Sawa, mimi nimewasikia na nimewaelewa, sina kinyongo juu ya hilo. Nashukuru sana, nimewasamehe. Mwanangu, najua unahuzunika sana unapotuona mimi na mama yako tukikosana mara kwa mara, ila leo kuna ukweli ambao hujui. Nataka nikwambie, mwanangu, ukoo babako mimi na mama yako Sekikoti umetawaliwa na mila na desturi. Kila kitu kwetu kinaongozwa kimila. Kawaida hata ndoa zetu fungwa hivyo, na sheria za ndoa zetu ile ikatangazwa lazima ndoa ipite. Hivyo basi kubadilisha kwa tabia ndoa yenu kimila za kwetu ni mikosi mikubwa sana. Lazima tufanye tambiko la kimsingi, tuchinje mbuzi, tupike vyakula vya kiasili, tupelekee mizimu ituombe radhi ili watusamehe. Tusipofanya hivyo tutapata tabu sana, na ndio maana mimi na mama yako hatuishi kwa mezana mara kwa mara. Baba, leo nimekusikia, pia nimekuelewa, naomba unisamehe. Najua haya yote yanatokea ni kwa sababu yangu. Naomba unisamehe baba, pia nahitaji ushauri. Lengo langu mimi nikusome sana uwe waziri wa nchi au mbunge. Pengine ungekuwa mbunge wa kijiji chetu ungetuletea maendeleo, lakini mama yako hakuwa tayari. Yeye analazimisha wewe uolewe. Sikuwa na sababu ya kuweza kumpinga sana, kwa sababu ndio sheria za nyumba zetu zinazotaka kwamba mtu kishachezwa lazima uolewe. Na ndio maana katika kijiji chetu unavyoona hapa watoto wenye umri kama wa kwako wameolewa na wana watoto wenzao. Si unanielewa vizuri binti yangu? Hapo ina maana ya kwamba mabinti wameolewa wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Mimi bado naendelea kutafuna binti yako. Mimi nimeridhia ndoa yako. Unajua utasiamini. Waamini nini? Yaani kikweli nilishakata tamaa na nikaamini tayari nishampoteza malkia moyo wangu. Hata mimi sijui ningeishi vipi endapo ningepoteza familia yangu. Tunaishi na watu ambao ni viatu, yatupasa kuwa makini. Kuna kibidenzo ambayo tufurahii mapenzi yetu. Ni kweli, ila siku zote Mungu anawapa ushindi wale walio wema na kuwatia aibu walio wabaya. Sawa, tuachane naye. Kwani unahisi nini kuhusu mimi? Kwani ujui bwana, mi siko tayari kufa kwa kitu cha maji baharini tikisa maji ya chini.
Sasa nimeshaanza kuelewa nini maana yako. Kama na mimi nataka usimtishie wewe wako. Aite. Sawa. Sawa.